Unalia kwa nini? Eh? Wacha kuja hapa. Kwa nini unalia mama? Ajili ya kurira onaji ya kuhuji. Ni nini mama unalia? What's wrong? Kwa nini unalia? Ongea tu na hii abisho. Naomba tu Mungu wako mwenye alikukumbuka akumbuke maisha yangu. Mimi si ngoma hata niko na eh? Goja, ati, kuja. Naomba Mungu mwenye alikumbuka gayo la wali nikanie. Gayo ruke, wacha nguke. Zunguka ukuje hapa juu. Praise the name of the Lord. Ah, muinueni akuje. Wewe muraga naye mwanirie. Mwinua kuja hapa. Amen. Acha nikwambie. Ukiona mtu akilia ukihubiri, muulize nini kinaendelea katika maisha yako. Sijui nini mbaya na microphone yangu. Ni nini mbaya? Ni kiki kiuru. Dari kana morage ni mwanake wa single mother. Daigua ruo goro todo, ata mi single mother niko na watoto watatu, nimekuwa single for 6 years, na nime struggle sana na watoto wangu. Nimefika mama angu wanakaa na watoto, mi na uzanga socks, na wakuanga hapa the whole night nikiuza socks na zirua na kuru yote. So nimelia kwa sababu nimesikia chenye umesema ya kwamba Mungu hakuna siku wataacha mtu. Na gayura wali likanile morage, aro didika na todo morage ni mwana wa single mother tani. Weda gedo gini? O roragia ku joragia nako ona adwa duthini maje ona thai shidena nomo muguragira korago na stoko ta bia sigan dina stoko ona thai shibagi mwedro ile ile na ikuru stoko ya girigire nyabire gushiga haka wash joke haha ni odwa we shiragia ogiumatha ogithine ni ate ongiungika de shiragia tu odo wothe ona gukete tu dauga muragia ngihewe ona wa cleaning tu ne goruta utige kwedia thogithi uthabagi yes eh Yogi onodo ugi mune nane neno weke. E fiyo na gorowe mwe. Ige kwe grife fite da ishine ki ugega nasu. Yeah? Yeah? Amen. Amen. Yeah? Wacha kulia. It also shows a compassionate gospel. Eh? No, where do you go? If you. Yeah? Give if ten a kyoge ganasio. I get you go away, I'll quit the aguato, no show daddy, I'll get you a quit the aguato. Where do you go? Where you come, Ogaraki? I'm in Ogotano. Aye. The letter where you see Muyangu Ningine, Ama, Mama Asen, Galia come on a pace, empathy. Ai ni akumaga thina akaukia kinyararo kuona toyo ne niomothe gai ni akuma hidi nyanjirie kuhujia uhoro wa ngai kuigua ni ratha nyonirie ajia kurira na no gukorwo murage ona tiwe urokite na ikuru ni ngai uranda gabite andu aya to ni ungirahingurire nduka oguo aya Later, nipatie, mudhoni ya meniekea 50,000, nipatie just 100. Situbadilisha hii maisha. Mudo mwaga, asa jairio motore na gide tutiarekia. Tosejie motore na woyo. Na murage oturekere, nikuwe kwa oduka ine yaku. Kwa hivyo kuanzia leo, natodu nide siria. No ahuru oge tari. Zitumweke kwa simu. Itiguo. Aweke kwa simu. Nani ya, aya. Brayo kuja. Wee chukua cash. Uwama. Haya. Kwe mutumia wa JCM. Itako shiru wa mutube dai ya metuba. Nani yae oyu. Biru ye gengima ya mutuba. Eh? Simama. Aya, brayo kuja hapa. Brothers of compassion, no raigwa kumuogerera kidu. Ona dali kia kuhujia no yogide tisawa. Si ndio injiri. Aya, liuri okumwekerera girigana thimu ine yake.
Nani mwingine anasikia kumongeza kitu? Bishop, kuja. Haya, tengeneza njia hapa. Haya. Kidogo. Maisha ya mtu mmoja ifanye nini? Umoyataide keta gide tiugwa doito. Haya kuradhim. Thank you so much for having a compassionate heart. Yeah? Wacha tubadilisha maisha ya huyu mmoja. Na ninie kuja. Oka. Na ninie hali ogoje ogo thiegwetha hakwenderia guo. Ninie goka ukuhingurira. Sasa simama tu simama. Arugama adwa ya wona metagwo broga mahota kugana ithu guturagiria maru. Me guku maihoire guku. Haya kuja. Haya bishop. Haya. Bishop. Bishop amemuongezea 10,000. Haya brayo simama hapo ndio upatiane namba yake ya simu. Niakohe. Niakohe. Haya. Brayo amemwekea pesa yake. Haya, wewe ndio unaitwa Merian. Wa Kamau. Haya bishop, hey bishop namba yako. Haya brayo Merian Kamau amekuwekea 100,000. Kuja. Aya, brayo rugama uthutha. Mudu wothe akoya namba hariwe. Niguo. Rugama hau nigetha wale wako hapo tusonge kidogo. Wacha brayo asimame hapo. Haya, kuja. Huyu mwingine. Sonia ni mshirika wa JCM Nairobi. Mmemuongezea ngapi? 5 na huyu mtaka. Hawa Shiro ni huyo. Shiro etago Shiro wa Mutuba. Oyo ni amuongerea 5000 na oyo amuongerea 5000 na amuhe Mutuba. Ngai witu aro murathima. Aya ni washirika wa JCM. Nani mwingine na Ema rehema, ene toko mune. Haya, huyu anaitwa mheshimiwa Solo. Huyu ni MCA, huyu ndiye MCA Mukikuyu peke yake kule Baringo na yeye amemuongezea 5000. Rehema sio meri uramuhe. Gai akurathima ngoro ya kumuhe. Rehe na guoko gwaku nginya unginyirie. Oi, oi, wena. Nani huyo mwingine anajisikia? Oi, rehe. Wacha, mtu mwenye anasikia kupeana, apeane. Asante. Gai akurathime. Muda heanaga ni gukorwe nacio, mudu heanaga ni ngoro. Gide tiguo. Gai akurathime. Hiyo maisha moja imefanya nini? Imebadilika, si ndio? Eh? Gai akurathime. Mungu akubariki. Leta tu nitachukua. Leta tu. Asante. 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 Dare kia haha toko ligithia gai ni akumaga. Arafu toitu kahi gore eduka. I. Itiguo. Haya. Koi. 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 Skiza. Koi na kenea muogere. Agirishi gana. Idano. God bless you koi. Oi rehema. Gai akura adhime. Mungu akubariki. Yeah. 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 Murage. Weruo na ave. Oheo yogiti. Ni uko karari ya doa ya? Umenya ni adosi matikarara giyo? Ni uko mwe kado kumuhe? Yitedi kumuhe, kiri ya kumuhira, agoka hali ya ofisi huwa kwa roshio. Agihota oke na irofi, ni negamu, negatikiri la viroshio wake, ugiuka kuhigula negamu, hechiri gigiri, iganari mwe. Wow! Murage ya mesema, akienda kufungua duka hiyo, Murage ya tampea 100,000. Umothe umamuthenya wako, kaire tugaitu. Gai ni akwenda gakwirorere na rithori atha ihoya rimwe gikuhoya uturire ngai ucio no ngihota uthiage JCM ya Naikuru kwa Reverend Joan ikorago ha sawa sawa yeah namba yake tuache kupeana tu tuache kupeana hii tu tigetu etiguo for her safety purposes etiguo kenywa wairatu atano amuhikia we Thank you.
Habas. Kenywa wairatu. Oiga siugo ici na ni niera. Na niwe murage na muthoni tukurumirira ndeto iyo. Ni ahe mutumia uyu broti ha subukia. Ni ahe mutumia uyu broti ha subukia. Sawa sawa. Na tukurigania nawe tondu kinywa ni aheire hau. Tukurigania nawe. Rekei tuge atiriri. Mudenya waku akinya. Mudenya waku akinya. Ndimuhoera ihoya rimwe. Wa moko maku ugu. Karagunake. Aya. Dama 50,000. Dama mobile spares na kenya haya na giri 50. Mofa mnia haya na giri 10. Dr. Jane Jerry. Ni haya na giri 10. Ni murata na unisi nimero gomogwa. Kiario wa uwezo ni aheana giri 10 ni ite na gekarago ogeretwe di sikinye igana mwikirira yucio aisha rolete giri magana maigana na ni ahe okay broti neguo ndimuhoera ihoya rimwe riabitikio ndimuhoera ihoya riabitikio ndimuhoere nimugwitikio ria nguhoya mudenya wanyu ndugaikare muno utokete theini wari twari ya Jesu riu toine ngai ni akumagathina tukahingure duka toine ngai ni akumagathina Jehova ni akuma mukionaga.